Kwa mara ya kwanza hii leo Hbaba ameibuka na kutia neno kuhusiana na sakata la Haji Manara kugombana na mpaka kupeana talaka na mkewe mdogo, yani Rushaina. Hbaba yeye hajataka kupepesa wala kuficha. Amemnyoshia kidole moja kwa moja Mwijaku akidai kwamba huyu ndio mchonganishi na mgombanishi mwenyewe. Ikumbukwe moja kati ya sababu ambazo zinatajwa za Haji Manara kuamua kuachana na Rushaina ni kwamba alidate na Diamond Platinumz, yani alichepuka na Diamond pindi walipoenda huko Qatar. So Hbaba anadiriki kutuambia kwamba Mwijaku ndo ambaye alikuwa nyuma ya pazia. Anyway, mimi nitakusomea kila kitu ambacho Hbaba amekiandika akitusanua mambo mengi sana kuhusiana na mchongo huu ambao tulikuwa tuyafahamu, au sio? Tulikuwa gizani, sasa Hbaba ameanza kutupa mwanga sasa. Lakini naomba usubscribe channel kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku, okay? Hbaba ameanza kwa kuandika, kaka yangu Haji Manara, pole sana kaka yangu. Najua unaumia, ila wewe kidume, Allah atasimama na wewe na hili litapita. Ukiniuliza kwa nini sikwenda Qatar, pia kwa nini sikuongozana na Mwijaku, niliongea na Diamond Platinumz. Nikamwambia mimi siwezi kusafiri na Mwijaku kwenda Qatar, bora ya Baba Levo. Huyu mwamba wa kuitwa Mwijaku ni mchonganishi na ni mgombanishi. Tusije tukarudi Tanzania tumegombana. Hamjui, namjua. Nilihisi lazima Mwijaku apiganishe cheche, mimi na Simba tugombane. Namjua Diamond Platinumz, akasema namjua Hbaba. Jiandae, goma letu litoke 2023. Pia utasafiri kupitia Wasafi Bear Official, okay? Akaendelea kuandika, upande wako kaka Haji Manara, najua una mengi ya kusema, ila Allah akupe hekima na busara kwenye maamuzi. Yule msukuma mwenzangu bado ni mkeo, talaka moja au mbili bado ni mkeo kakaangu. Naamini Allah atasimama kwenye hili litapita. Ni wengi walikuonea wivu kakaangu, una wake wazuri, husda zilitapakaa. Kwa nini Haji kaoa wake wazuri? Wanacheka pamoja, ila alitukomesha kakaangu. Allah akupe maamuzi sahihi yenye busara. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, tulia kwanza, fanya maamuzi sahihi ukiwa umetulia kwa sasa. Ungetulia kwanza, ila wewe Mwijaku sikupendi, mchonganishi sana wewe. Afu kamaliza kwa kusema, msema kweli naondoka zangu, kesho na jambo kubwa hapa. Okay, I think kama una kile kujiongeza, basi hapo tayari umekwishaanza kupata picha, kwa sababu moja kwa moja inatajwa kwamba Baba Levo pamoja na Mwijaku wanafahamu kitu ambacho kimesababisha huyo Rushaina kuachana na Haji Manara. Kubwa zaidi kitajwa kwamba Rushaina anadaiwa kuwa alichepuka na Diamond Platinumz alipokuwa Qatar, na Haji Manara alikusha tuweka wazi kwamba ugomvi wake na Rushaina ulianziaga tangu akiwa Qatar, lakini bi mkubwa akawasuluhisha. So hii leo Hbaba anaanza kutufungulia dunia sasa taratibu. Japo Hbaba hawezi akaweka wazi na kunyosha maelezo kwamba Mwijaku ndo ambaye amewachonganisha kwa kufanya hayo aliyoyafanya, okay? Lakini this is what it is, ladies and gentlemen. Na kiuhalisia Hbaba hawezi akazungumza na kunyosha maelezo kwa sababu Diamond Platinumz ni bosi wake. So hata kwa akili ya kawaida tu, basi utagundua kwamba hii ni lazima Hbaba atumie kona kona nyingi sana kufikisha mawazo yake. Lakini ukweli ndio huo, na ukizingatia alichokiandika Hbaba, okay, kwamba nilihisi lazima Mwijaku apiganishe cheche, mimi na Simba tugombane. So baada ya Hbaba kubaki wake cheche iliyopiganishwa huko sasa ni ya Diamond Platinumz na Rushaina, mpaka mwisho wa siku amekuja kugombana na Haji Manara. So kwa mujibu wa Hbaba, tukitafsiri hiki alichokiandika ni wazi kwamba Mwijaku hapo ndo ambaye alihusika mtukati. Okay, so this is what it is, ladies and gentlemen. Lakini pia kuna comments nyingi sana hapa, na moja kati ya comment kubwa kabisa ni ya official Baba Levo ambaye amedondoka hapa na kuandika, ubongo wako una load taratibu sana Hbaba.
yani mambo yameshaisha ndo wewe unastuka. I say noma sana. So of course humo ndani vile Hbaba amezungumza kuhusiana na yeye kunyimwa nafasi ya kwenda Qatar, akitaja sababu ni kwamba eti aligoma kwa sababu hiyo safari pia kulikuwa kuna kuongozana na na Mwijaku. So Baba Levo kanchana kwamba mambo alikuwa yashapita afu anakuja kuyazungumzia leo. So ubongo wake una load taratibu kulikweli. And of course watu wengi walikuwa kitamani kufahamu ni kwa nini Hbaba ameachwa nyuma katika safari hii, lakini hata Mandonga mtu kazi pia naye aliachwa nyuma. So Hbaba kwa upande wake amekuja kuzungumzia hii leo, ila Mandonga mtu kazi alikusha tusanua back in days, akataja kukerwa na hicho kitendo cha yeye kuachwa, akitaja kuwa ni kama dharau hivi. Okay, lakini kwa upande wa Hbaba yadai kwamba sababu ni alipoona Mwijaku tu yupo katika hiyo safari basi akajitoa. Okay, so maoni ni mengi kulikweli, unaweza ukapita hapo na ukajionea mwenyewe katika page official kabisa Hbaba, au sio bana? Well, okay, kwa sasa mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Tuzidi kupa updates juu ya yote ambayo yanaendelea. Sakata hili la Manara limekuwa na mambo mengi kweli kweli, lakini pia kama kuna yaliyo kupita basi unaweza ukacheck out video zetu za nyuma and then ukaenjoy na ukapata series nzima juu ya ambacho kinaendelea tangu mambo haya yalipoanzia. Okay, so subscribe kisha bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.